3-2-1 option. Thank you, Mr. Speaker. Sir, kwa majina naitwa Zioka Maingi, aka Kalonzo Jr., current deputy president wa bunge la mwananchi Jakaranda. Nataka kusema hivi, nyako nimeshukuru sana, nimeona umecomment ukasema utakuja Jakaranda. Nyako lakini hujaniambia utakuja lini. Nyako mbona unangoja hiyo reply? Tumeona umesaidia watu kule Kibra, huko Madhare, lakini hapa Jakaranda umetuwepa kidogo. Hapa Jakaranda wananchi wako jaa. Wananchi wanalala hapa kwa uwanja na kuna El Nino. Nyako nakuomba ukirudi Nairobi ututembelee hapa Jakaranda usaidie hao wananchi. Sasa nikienda straight kwa Manda, nataka kuenda kwa Kawira Mwangaza. Nataka kuambia Kawira Mwangaza hivi. Politician ni kukuwa na pesa. Na kama Kawira Mwangaza anaendelea kuendelea kukuwa governor, nione mimi kama Kalonzo Junior nakusaidia. Nakusaidia aje. Kitu wa kwanza na make sure Amazon King ameumwa na tumbo, atoi kwa nyumba. Ameara kabisa. Hata hao maseneta wengine waare kabisa. Hata kaa kwa Senate. Kitu wa pili, natuma nyuki pale. Hataweza kuingia kwa hiyo Senate na Kawira atakusave. Lakini kama utoboki, Kawira naona ukienda nyumbani. Nataka kwenda kwa huyu nani, kwa huyu Chirchir. Niliona wameanza kutishia Wakenya na waambie mafuta inapanda bei. Tanzania, naona mafuta inaendelea kushuka bei. Chirchir, nakuuliza, hii Kenya imekuwa yako? Unaamuka, unafikiria, unaandika statement zako kwa magazeti. Chirchir, nakuambia, pandisha mafuta at your own risk. Tutaandamana, na mimi ndaongoza, kama deputy president wa Jakaranda, ndaongoza maandamano. Ndio tunaona next, mnaenda kutax steps za watu. Leo nikitembea 100 steps, una tax. Iyo siyo ile Kenya tunataka kuishi. Alafu nikimalizia, nataka kuenda kwa wabunge wa ODM. Mimi kama Kalonzo Junior nimewaambia muende State House. Nimewapea ruhusa, endeni State House, endeni mpigwe picha kule. Hata ikiwezekana mkule breakfast, lunch na supper. Juu pia baba yetu alitutangulia. Kama maendeleo iko State House, endeni State House. Kama maendeleo iko kwa Ngashagwa, endeni kwa Ngashagwa. Alafu nimalizie kabisa. 2027 president ni Kalonzo, mpende msipende. Naona Maina Jenga amejaribu kuteremka kidogo. Juu ameona ground ni moto. Hii waria nyamesema Babu Owino 2032. Tunaanza na 2027. Ruto anaenda Sugoi 2027. Hata tuimbia itakuwa rahisi. 2027 William Samoei Ruto jitayarisha uenda Sugoi. Na hiyo sio tafadhali. So mwenye anajaribu kutuletea Babu Owino, Maina Jenga, kwanza atulize body kidogo. Kwanza wa form line. Asanteni sana.